Mgeni wa heshima leo ndugu yangu Kuria, His Excellency wa Kiambu, Mheshimiwa Nyoro, kanisa na wananchi mjambo. Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kuleta ndugu yetu siku ya leo. Huyu ndugu yetu ni ndugu ambaye ni shujaa sana. Ndugu ambaye yeye is a strategist. Yule ambaye kwa viongozi hapa central ni viongozi ambao wako na msimamo na uona mbele. Ndio siku ya leo nikasema mpaka nikue hapa. Nataka kuambia watu wa central, naenda straight kwa point. Watu wa central, mimi nimekuwa na nyinyi rafiki yenu kwa muda mwingi sana. Tangu wakati wa rafiki yangu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na nikiwa naye nilijua watu wa Sandro wako na msimamo, ni watu ambao hawawezi kupelekwa hivi. Nashangaa sana Mheshimiwa Kure, when you are away. Kuna maneno ambayo ilifanyika huku nitoboe. Kuna maneno ambayo imefanyika mpaka mwenyewe Livondo nashindwa ni nini? Sandro inaenda wapi? Kitu cha kwanza, Wakenya mjui, lakini leo pastor alisema vile David alirudi alipata kama wana wa Israeli wanaumia, na akasema tukomboe inji. Kuna visa mbili vimefanyika Kenya hii. Na nyinyi watu wa central mnaangalia. Wakenya wanonungunika tu, wanasema. Saa yote wanasema. Saseme kwa nini walikosana na mwenyewe na mwingine. Kama wewe uko na ndugu yako, uko na rafiki yako, na yeye anataka kuweka chini, akuangushe na ndege mara mbili, utamsamea? Nitoboe? Utamsamea? Rais alikuwa anatoka Kisumu ya kwanza. Rais alikuwa anaenda America through Dubai, ndege karudishwa Kenya. Alikuwa anataka kuangushwa chini. Na sisi tunacheka tu. Watu wa Sandro, nataka kumuambia siku ya leo. Nataka kumuambia siku ya leo nikimalizia. Nyinyi ni marafiki zangu, lakini nyinyi ni wengi. Musipokuwa pamoja, mutapigwa mshale ambayo mutapona after 50 years. Livondo tosha sasa. Mmasikia? Livondo tosha. Mmasikia? Tosha. Musikia hivyo, ni nani alikuwa anataka kumaliza kijana wenu? Makofi, pigeni Livondo. Asanteni. Asante, thank you sir. So, bwana Dego wa home, kuja please. Na please, Livondo amechukua